Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kile ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Best Naso. Best Naso bwana ameamua kutia neno kuhusiana na watu wa Dar kuwa na dharau sana kuhusiana na hizi show ambazo wao huwa wanazifanya za chaka tu chaka. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Best Naso bwana amewasihi watu wa Dar es Salaam au wasanii wa Dar es Salaam wasidharau show za chaka chaka wakati wana njaa. Na hii ni imetokea baada ya kuonekana msanii wa Next Level Music record label ya Rayvanny Mac Voice kuonekana na yeye pia amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waga wanaenda kuperform huko mikoani katika vijiji katika show hizo ambazo zinafahamika kwa jina hilo la chaka tu chaka. Kwa hiyo hapa kuna ujumbe wa Best Naso kwenda kwa wasanii mbalimbali na pia vile vile watu ambao hususan wanakaa Dar es Salaam ambao wamekuwa wakizichukulia poa show hizo. So hapa nataka umsikilize yeye mwenyewe Best Naso alichokizungumza kuhusiana na hiyo issue ya show hizo za chaka tu chaka ambazo kwa namna moja au nyingine yeye Best Naso watu wamekuwa wakimlebo kama mfalme wa show hizo. Mimi naitwa Best Naso ama Suspender. Mr. Chaka tu chaka ananiita mfalme wa chaka tu chaka. Leo niko kwa ajili ya kuzungumzia hili jambo ambalo kila mtu karibia analipigia kelele kwenye mitandao, swala la chaka tu chaka. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Ni kwamba kwanza kwa mwanamuziki unaweza kupiga chaka tu chaka. Tayari wewe ni mwanamuziki mkubwa, mwanamuziki ambaye uko kwenye level ya wale wanamuziki wakubwa, ukizungumzia wanamuziki wakubwa. Kuna watu wanasema tu hawajui. Ni kwamba kwanza kabisa tuende kwenye mifano ya hao ndugu zetu, mfano watangazaji. Kwa mara nyingi wanapigia sana kelele swala la chaka tu chaka, mala hivi, muziki nini kule na huku. Nataka niwaambie kwa mfano, nyinyi watangazaji, ndugu zangu watangazaji, hivi ni nani mtangazaji mkubwa au mtangazaji ambaye anaongoza kuchukua tuzo nyingi ambaye anaweza kuwa anamzidi vijana? Vijana wanasikiliza watu gani? Watu wa chaka tu chaka, watu wa maporini. Lakini tuachane tu na hivyo, tuende kwenye matamasha. Kuna matamasha makubwa. Sasa hivi ukisikia watu wanaanza kuzungumzia matamasha, ni kwamba watakwambia tunakwenda kuipeleka tamasha fulani mkoa fulani. Maana ingekuwa town ni nzuri, mngefanya basi mjini. Lakini hiyo chaka mnaoisema leo ndio ile ambayo mnaipeleka kila siku kwenye matamasha yao makubwa. Kwa sababu mikoa ndio hao watu ambao nyinyi mnawadharau. Sasa tuambie, tumechoka maneno yenu, tumechoka visilani vyenu na wivu zenu tumezichoka pia. Ni kwamba tuna uwezo kuambia sasa watu wa mikoani wakatae matamasha yenu, kwa sababu nyinyi mnawadharau watu wa chaka tu chaka, lakini hao ndio mnawapelekea show zenu mikoani na hao ndio wanaingia kwa support nyinyi. Kwa hiyo lazima tunazungumza vitu, lakini tunatengeneza na fikra baadaye, tufikirie nyuma. Dar es Salaam kuna nini ambacho mnaweza mkasema kinawazidi watu wa mikoani? Dar es Salaam tuna njaa tu. Watu kila siku tunaona watu mara wametolewa nje, makodi, vitu vimefanyaje. Lakini hawa watu ambao wanatolewa nje wanafukuzwa kwenye manyumba ya kupanga ndio wale ambao baadaye wanazibania pua, chaka tu chaka tunasui nini. Tuache hivyo vitu, ni vitu vya kizamani vya kishamba sana. Chaka tu chaka inatakiwa iheshimike sana. Leo vijana wanachukua tuzo kila siku kwa sababu ya watu wa chaka tu chaka. Lakini kama ambavyo nimemwambia, matamasha makubwa ambayo tunayasifia yanapigwa huko mikoani kwa watu wa chaka tu chaka. Kwa hiyo chaka tu chaka inatakiwa iheshimike, sio izaraulike. Watu tuheshimu kitu kinaitwa chaka tu chaka. Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Best. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.